Bwana sulisani hiyo 500 basi ni yeye. 500 gani? Wani kila siku tu wewe kazi yako ni kuomba. Ah, si nilikuja hapo kwa sababu ndo yangu unakatalia hapo. Maana kila time tu wewe ni kuomba. Si ombi bwana, ni ndo yangu. Maana unaweza. Ah, bwana wewe uko na madharau sana hapa. Sijui ya chamba boy umekushinda. Hakuna kazi unaweza. Sasa mtu anakuja kuomba pesa yako alafu nakataa. Kaa nayo. Unaona kwa unaona. Punda kabisa. Kichwa bariki, kichwa brika wewe. Kwa hiyo tu ndio umebeba sura kama coronavirus. Hey! ¿Cómo se dice? ¡Abunda la caca!